Tutapewa mara mia, tutahukumu isiro heri, iyo na wa
katika umoja ni kama mafuta ya ramani juu ya kichwa chake nashuka kwa mwili wake wote hata kwenye upindo wa basi ni kama mlima Hermoni unaoshusha upande wake baraza za baraka uanja juu hadi chini ndani mwenye roho mbaya ashinde kama wa Amaleki. Akasema kwa sauti, Simon Petro akasema.
Ushindiwe, ushindi, wake ndiyo tunawatangazia. Waliposikia maneno haya, wakachomwa mioyoni. Wakasema tufanye nini, tupate kuokolewa. Wamitume wakawajibu, tubuni muokolewe. Nimepiga vita vya kiroho.